ni nini maana ya nyota watu hutumia kutabiri vitu zitakazofanyika? Jawab, ni nyota 12 katika samaa ambaye inasaidia kujua mahali jua inaelekea katika mwaka. Imepatiwa jina na mapicha kama vile Burj Thor ambaye ni nyota ya Taurus, Burj Saratan ambaye ni nyota ya Kansa, Burj Al-Asad ambaye ni nyota ya Leo, Burj Al-Aqrab ambaye ni nyota ya Scorpion na zinginezo. Na hizi zimeenea katika magazeti na katika mtandao na zimewekewa majina tofauti, mfano leo nini itakufanyikia, au hii wiki nini itafanyika, au wewe na nyota, na majina zingine ambazo zinadai kutabiri vitu zitakazofanyika. Kutaamiliana na nyota imegawanyika sehemu mbili: kufrun akbar, kama atakuwa na itikadi ya kuwa hizi nyota ndo zinasababisha vitu zifanyike au kuziamini vile zinatabiriwa na wanaotabiri. Hii ni kufru akbar kwa sababu ni kuamini ghaib, ambaye hakuna mtu anajua ghaib isipokuwa Allah. Sehemu ya pili ni haram mtu kutaamiliana na hizi nyota, na ni kufru asghar, akiamini kuwa hizi nyota hazisababishi vitu kufanyika, lakini ni sababu vitu kufanyika, au akiamiliana na hizi nyota kujaribu kuona ni ukweli ama si ukweli.